Na baada ya kuangazia athari za pombe Mlima Kenya hapo jana, hii leo tunaangazia utumizi wa dawa za kulevya na pombe kote nchini. Kulingana na ripoti ya NACADA, kuna janga la ulevi, hali ambayo imewaathiri wanafunzi wa shule za msingi na upili. Utafiti wa hivi punde unaonyesha kwamba maeneo ya magharibi mwa nchi yanaongoza kwa uraibu huo. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge anatusimulia. Utafiti wa NACADA umebaini kuwa taifa linakabiliwa na changamoto ya unywaji pombe na utumizi wa dawa za kulevya, wanafunzi wa shule za msingi na upili wakiathirika. Katika shule za msingi, tumbaku inaongoza kwa asilimia 3.2, ikifuatwa na pombe kwa asilimia 2.6. Katika shule za upili, unywaji pombe unaongoza kwa asilimia 3.8, kisha utumizi wa madawa yanayolevya yanayouzwa kwenye maduka ya dawa na miraa. Hali hii pia imeathiri wafanyikazi wa umma. Asilimia 23.8 wanatumia pombe, asilimia 4.8 tumbaku na asilimia 2.9 miraa. Utafiti ukidhihirisha kuwa eneo la magharibi linaongoza kwa unywaji wa pombe miongoni mwa walio na umri wa miaka 15 hadi 65 kwa asilimia 23.8. Eneo hilo linaongoza pia kwa unywaji wa chang'aa na pombe za kitamaduni. Pwani ni ya pili kwa asilimia 13.9, kisha eneo la kati kwa asilimia 12.8 na Nairobi kwa asilimia 12.1. Eneo la kaskazini mashariki halina tatizo la vileo. Asilimia 20.4 ya wanaume wanatumia vileo, ikilinganishwa na asilimia 4.7 ya wanawake. Unywaji wa pombe mashinani ni sawa na unywaji wa pombe mijini. Eneo la kati linaongoza kwa unywaji wa pombe kali kwa asilimia 4.1, kisha pwani, bonde la ufa, Nairobi na Nyanza. Utumizi wa tumbaku pia umekolea sana katika eneo la kati, huku wanaoishi mashambani wakiwa wengi zaidi. Nairobi inaongoza kwa idadi ya wanaokunywa pombe iliyokadiriwa ubora, kisha eneo la kati, mashariki na pwani. Nairobi pia inaongoza kwa uvutaji wa bangi kwa asilimia 6.3, huku walio kati ya umri wa miaka 15 hadi 24 wakiwa ndio waraibu wakuu. Eneo la mashariki linaongoza kwa utumizi wa miraa na mogoka, ikifuatwa na kaskazini mashariki, Nairobi na pwani. Wakenya milioni 4.7 wanatumia angalau vileo au dawa za kulevya, huku milioni 3.1 wakinywa pombe, milioni 2.3 wakitumia tumbaku. Zaidi ya watu 900,000 hula miraa au mugoka, na zaidi ya Wakenya 500,000 wanavuta bangi. Kati ya hawa, Wakenya milioni 1.3 wamepata madhara mabaya ya pombe. Zaidi ya Wakenya 800,000 wamepata madhara ya tumbaku, huku zaidi ya 200,000 wakipata madhara ya uvutaji bangi. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.